Kitu moja nimeona jana sijaona kitumsiri. Kwa sababu jana mimi ni jirani hapa chini. Niliona kabisa maadui kwenye walikuja nilizo hapa na mwenye nini alikuwa anaita msema msaya kukua. Lakini walikuja hapa wakaanza kufunja. Walifunja wakachukua kila kitu ya mwenye hapa. Hatujafurahia hata kidogo. Sisi juu Waturkana sasa tuwapelekwa sisi wapi? Mimi niko ndani ya Waturkana nimeolewa na Waturkana. Nimero. Mimi ni msee wa kijiji ya Loikas. Lakini nimestuka na nimechangaa. Ile vitu imetendeka hapa Loikas. Sio vitu ya kawaida. Mbuzi inakuja mpaka inakuja watu wanakuja kunyakua mbuzi hapa. Na wanapika mpaka marisasi. Jujana walishukua hapa mbuzi na ngombe. Na wakafunja hapa ndani ya hapa. Wakashukua. Sasa wakaanza marisasi. Hapa wakipiga watoto. Watoto wadogo wakipigwa kwa sababu jana karibu msichana msima hapa apigwe mtoto ya class 7. Angepigwa jana tungefanya nini? Tungeenda wapi sisi jana? Nataka kuuliza serikali wale walipigiwa masimu na kina nani? Kwa nini amuku respond? Response yenu ni hiyo mimi nimeshindwa sijui ni kitu gani naendelea. Kama nyinyi mko na hao wezi. Kitu ya pili, nataka chiefs and assistant chiefs ambaye imeingia kwa locations yao. Kama hatutarudi jo mbusi yetu, tuambiwe, who are we? Are we not Kenyans? Don't we have rights? Wangeleta jana kifo hapa. Kama tena mangwampe duwa natafuta tena na mbusi ndani ya town kabisa tutafanya nini? Serikali tafadhali mtusaidie. Hakuna ingine mimi naesa ongea. Serikali watusaidie sisi. Watusaidie sisi watu ya kijiji tafadhali. Mtusaidie kabisa. Tunaomba tu. Mtusaidie kwa sababu hatuwezi kaa hivi. Hatuwezi kaa kabisa hivi. Mpaka watu wanatuingilia ndani ya maboma. Tukuja tuishi kama Wakenya wengine. Mimi nimepata mbuzi tano, nimepata mbuzi sita. Alafu inakuja mtu anakuja anachukua. Hiyo imekuja imerepeat ile kitu siku ile tulichukua tena kwa ile mbuzi ya mzee Kichachu ilienda na ikaenda hivyo tukaita police no response. Sisi wenyewe tukafuta mbuzi mpaka mahali mwisho miguu ilifika.